Naitwa Lydia, niko 24 years na nataka kuongelelea leo story ya menstrual period. Mimi nikiwa class 5 ndio nilisikia hii story. Mathia kwanga amenichapia so vile nilisikia ni tulikuwa tumeanza kupewa sanitary kwa shule. Saa vile after tumepewa nikauliza student wenzangu vile hii ni ya nini, so wakanielezea vile wao huitumia, na jusi kwanga nimeanzisha ku receive ndio sasa nikakuwa na ile morale ya kutaka kujaribu kufaa vile wanafaa. So nilikuwa na wakienda kupandirisha naenda kupandirisha, nikifaa wanafaa, like nikiona wanafaa pia mimi nafaa. Nikaendelea, so nikifika class 6 ndio tuliletwa mgeni kwa shule akatuelezea vile mse anafaa kuifalia na vile mse anafaa kuifalia na inafaa ikue every month. So nikakuwa like, akatuonyesha vile yenyewe utumiwa, nikakuwa like nimejua vile utumiwa lakini sijajua ni kwa wakati gani. So nikakuwa na ile tu naendelea mi kufaa na sijui, sijaanza kulisifi yet, so nikakuwa naendelea kuifaa. Wasi wakienda kupandirisha tunaenda tunapandirisha, so nilimisuse around 5 packs before nianze kureceive. So ikakuwa wakati nilianza kureceive nilikuwa class 7, nilikuwa na turn 13 that time. Like my age mates wale wengi walikuwa washaanza kureceive, nikakuwa like sisi waenda kuwa consult ina mtu akianza kureceive anafaa kufanya aje. So nilikuanga class nikireceive nikuanga shule, si kwanga nimejipanga hata kama nilikuwa nafaa hiyo kitambo, si kwanga nimeanza hiyo siku, si kwanga nimebeba. Ikaape nikuwa class, siziomba marafiki, sizienda kuomba ruhusa at least ni home nikafae. Nilikuwa na mob juu tulikuwa tunapewa every term once tunapewa packet ya 12. Okay, sasa vile ime happen class siziambia mtu na nimeanza kureceive, siziomba ruhusa, ika happen hata imepita na nguo skirt, nikatoa sweta nikafunga. Vile nimefunga bado ikapita, na ujue sasa ni ile niko na uoga ya kuambia wasi wafili watanisaidia, so singesaidika hiyo wakati. Okay, ikafika bado home nikiomba, nilingoja wase waende nyumbani wote, mimi nikabaki ndio sasa hata wasi notice. Yes, washa notice lakini najiambia sitainanisha juu nitachekelewa, nili home late. Ikakuwa siziuliza mom hii story juu tangu nikuwe mdogo wajai nichapia, so nilikuwa na ile uoga. After nikianza kureceive na kuwa na uoga, nikisimama nachungulia ama imetokea, like haijatokea lakini najiambia ni kama imetokea, like si kuanga na confident. Okay, sasa nika happen after nimemaliza class 8 nishaanza ku receive, nikaingia form 1 ikapotea 2 months ijakam, nikakuwa na uoga na siziuliza mtu. Ni ile sasa nilikuwa na belief usipo receive na ushaanza ku receive either you are barren ama uko pregnant, na that time si kuanga najua mse upata pregnant aje. So nilikuwa najiambia niko pregnant na hakuna kitendo nimefanya. Nimejiambia niko pregnant, si ni uoga sasa, nikakuwa hata class concentrate si like sina hata kunegotiate na wengine, na feel like mimi niko pregnant, na kama siko pregnant niko barren, like si kwanga na amani kabisa shule. So after nimekaa 2 months ikarudi, nikapata raha tena, nikagonjeka kiasi, nikaenda OC. Vile nilienda OC nika consult daktari, hapo ndio sasa akanielezea, akaniambia kukosa ku receive na hujafanya sex imaanishi uko na mimba, ama umefanya protected sex imaanishi uko na mimba, inaweza kuwa imeaffectiwa na climate, inaweza kuwa bado ni diet. So hapo nikakuwa informed. Okay, na for future niko na mtu hii msichana, nikasema sitaongojea apitie the same, nitamuinform before afikie. Vile tu hiyo struggle yote nimepita juu kukosa information, nikasema nitajaribu kuimpea this information and even the young ones, naweza
nikipatana na mtu ana that information na msaidia kumshare the information, ndio hata yeye asipitie the same as feel like si kitu wape ni kama ni yeye peke yake, lakini inakuanga tu ni kukosa information. After nimekosa nimepata information kwa hiyo daktari akanielezea vile kitu kila kitu huenda, ukireceive inakuanga normal, ukikosa kureceive na hujafanya kitendo tuseme kitendo ya ngono na nini hakuna after once inarudi huko sawa. So nilikuanga firi, nikuanga poa. Ningependa kuambia kama unajua saa wenye tuko fringe, kuna kuanga na this gap ya mzazi na msichana. So unaona ni kama ni tabu mzazi kukuambia vitu zingine. So kama mimi si vile nilipata information shule singeogopa mzazi. So mimi ningependa kuambia juu mzazi anaogopa kukuambia maybe kama you are from the fringe ama maybe from the community wenye unajua hata huku kuna wenye wanaweza kuwa anaogopa. So kama mimi ningeenda nisumbue mzazi kuna vile angenisaidia. So mimi ningependa kuambia like ukikuwa na that question, unaona mzazi anaweza kusaidia, rafiki anaweza usiasimu atakuchukulia vibaya. Enda uombe hiyo information ndio ikusaidie.